Sarah Batman, mwanamke mweusi kutoka Afrika Kusini, aliyesafirishwa Ulaya kwa ajili ya maonesho. Urembo na muonekano wake wa kuvutia ulioweza kuwachanganya watu wengi sana katika enzi hizo. A female savage from the dark continent, Africa. I am Hendrik Cesar, and I captured her in the forest where she roamed freely among her people with the express purpose of bringing her here to show you. Lakini hivi sasa katika kizazi ambacho kinadili na teknolojia na kupelekea watu kubadilisha mambo yao ili tu waweze kuvutia wengine, binadamu wameanza kugawanyika, wapo wa kienyeji na wapo wa kisasa. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Sitaki tuingie huko sana. Karne mbili zilizopita, Sarah Batman alifariki baada ya kuishi akifanya maonyesho ya vituko. Tetesi kava zinasema kwamba kuna uwezekano wa kutengenezwa kwa filamu ya Hollywood inayohusu maisha ya Batman zilibua utata zaidi. Sarah alifariki dunia tarehe 29 Disemba 1815, lakini maonyesho yake yaliendelea. Ubongo wake, mifupa na viungo vyake vya uzazi viliendelea kuonyeshwa katika jumba la makumbusho la Paris hadi mwaka 1974. Masalia yake hayakuwahi kuhamishwa na kuzikwa mpaka ilipofika mwaka 2002. Ni Mwafrika aliyewekwa katika hifadhi ya wanyamapori na kuwa maonyesho huko Marekani. Alipelekwa Ulaya kwa njia za madai ya uongo na daktari Mwingereza aliyeitwa kwa jina la jukwani Hottentot Venus, ambapo alioneshwa katika kumbi za maonesho ya vituko mbalimbali katika miji ya London na Paris, huku umati wa watu ukialikwa kuangalia jinsi alivyobarikiwa. Lakini sasa anaangaliwa na wengi kama kielelezo cha unyonyaji wa kikoloni na ubaguzi wa rangi, kejeli na utumiaji wa watu weusi kama vyombo vya starehe. Jean Burgess, chifu kutoka katika kikundi cha Koikoi ambacho ndiko alichotoka Sarah, alidai kuwa msanii Beyonce alitaka kufanya filamu hiyo na kuleta maudhui ambayo sio na yanakandamiza haki za watu weusi. Lakini Jack Devrain, mwenyekiti wa shirikisho la wachezaji wa filamu Afrika Kusini, alisema kuwa watengenezaji wa filamu walikuwa na haki ya kuelezea hadithi ya watu ambao wanavutia, lakini si kuleta kejeli na ukandamizaji katika filamu hizo. Inahadithiwa kuwa alizaliwa katika jimbo la Afrika Kusini la Eastern Cape mwaka 1789. Mama yake alifariki dunia alipokuwa na umri wa miaka miwili, na baba yake alikuwa ni mfugaji. Alifariki alipokuwa katika umri wa kubale. Aliingia katika utoaji wa huduma za nyumbani mjini Cape Town baada ya mkoloni Mholanzi kumuua mwenza wake ambaye alikuwa amezaa naye mtoto mmoja. Kutokana na umbile lake zuri na la asili lenye mvuto, ilipelekea watu wengi kumuonea wivu. Anasema Rachel Holmes, mwandishi wa kitabu cha maisha na kifo cha Bisara, The Life and Death of Sir G. Batman. Alipokuwa jukwani, alikuwa akivaa nguo za kubana mwili wake, yani skin tight, yenye rangi pamoja na shanga na manyoya. Alikuwa akivuta tumbaku, wateja matajiri walikuwa wanalipa pesa zao kwa ajili ya kuburudishwa binafsi majumbani mwao, huku wageni wakiruhusiwa kumgusa. Wanaharakati walishtushwa na jinsi Sara alivyotumikishwa huko London. Waajiri wake walishtakiwa kwa kumshikilia Sara kinyume na matakwa yake, lakini hawakuhukumiwa, huku Sara akitoa ushahidi dhahir shahir. Swali linasalia, je, Sarah Batman alilazimishwa kama wanaharakati wa haki za kibinadamu wanavyodai, au alikuwa katika maonyesho hayo kwa hiari? Anasema Krista Patley, mwalimu wa historia katika chuo kikuu cha Southampton. Iwapo alilazimishwa, lazima alihisi kutishwa kuelezea ukweli katika mahakama. Wakati wa kesi hiyo, Sara alikiri ya kuwa hakulazimishwa, ni kitu anachokipenda, lakini nyuma ya pazia alikuwa na matisho makubwa sana. Baada ya kesi, onyesho la Sara taratibu lilianza kupoteza umaarufu wake. Sara alifariki akiwa na umri wa miaka 26. Sababu ya kifo chake ilielezwa kama majeraha ya ugonjwa wa kulipuka. George Cavia, ambaye alicheza dansi na Sara katika moja ya sherehe zilizofanyika nchini Ufaransa, alitengeneza kadi ilionyesha umbile la mwili wake kabla ya kuichana. Aliitunza mifupa yake na kuchukua ubongo wake na sehemu zake za siri na kuziweka katika birauli,
na kuiweka kwenye jumba la maonyesho ya binadamu la Paris. Mabaki ya mwili wake yalionyeshwa kwenye jumba hilo hadi mwaka 1974, kitu ambacho ni ukatili wa kutisha. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative.